Basi tuangazie masuala ya COVID-19 na ni kwamba watu 96 zaidi wamethibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 kufuatia kupimwa kwa sampuli 3,702 katika muda wa saa 24 zilizopita. Mwathiriwa wa umri mdogo zaidi ana umri wa miaka miwili, huku mzee zaidi akiwa na umri wa miaka 86. Takwimu za wizara ya afya zinaonyesha kwamba kiwango cha maambukizi ni asilimia 2.6, huku jumla ya visa vilivyothibitishwa vikiwa ni 1,251,248. Katika muda wa siku moja iliyopita, wagonjwa 293 wamepona na kufikisha 1,244,237 jumla ya waliopona nchini. Kufikia sasa, jumla ya watu 5,190 wameaga dunia, vikiwemo vifo 9 vilivyoripotiwa kuchelewa kufuatia ukaguzi wa ripoti za vituo vya afya katika miezi ya Septemba na Oktoba. Kufikia jana, dozi 4,198,000 za chanjo zilikuwa zimetolewa nchini. Na kimataifa, zaidi ya watu 1,237,900 wameambukizwa ugonjwa huo kufikia sasa, huku idadi ya vifo ikiwa ni 4,800,000 kulingana na takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins.